بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana kuhusiana na al-iman bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya viumbe wa Allah tabarak wa taala wanakanusha ya kwamba hakuna siku ya mwisho, hakuna kufufuliwa. Mtu akifa amekufa, basi mambo yake yamekwisha. Subhanallah, hao wanaokanusha unakuta watu wana ma PhD, wana ma degree, wana nini, lakini wanakanusha kufufuliwa. Ndugu zangu katika imani, wallahi ni msiba. Mal murad bil yawm al akhir, ni yapi makusudio ya kuamini siku ya mwisho? Yaumul akhir, ndugu zangu katika imani, siku ya mwisho ni yaumul qiyama, ndio siku ya qiyama. Siku ya qiyama, siku ambayo watu watasimama. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kutoka kwenye makaburi yao, wanamsimamia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa. Wale waliofanya mambo mazuri walipwe khairi, wale waliofanya mambo mabaya walipwe moto. Ndugu zangu katika imani, yaumil akhir, siku ya mwisho. Kwa sababu gani imeitwa siku ya mwisho? Ni kwamba hakuna siku nyingine baada yake, kwa sababu siku ya kiyama, ndugu zangu katika imani, hakuna eti mchana na usiku, siku imemalizika inakuja siku nyingine. Hapana, yaumul akhir ni siku ya mwisho, hakuna siku itakayokuja baada yake, itakuwa ni mchana kuendelea. Ndugu zangu katika imani, Allah tabarak wa taala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara katika aya 178 na 77 ya kwamba ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، لكن miongoni mwa aina za wema ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho, ndugu zangu katika imani, ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Na yeyote ambaye hatuamini siku ya mwisho, huyu hukumu yake ni kafir. Kafir ni kafiri, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika surati At-Taghabun katika aya ya 7 ya kwamba za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Za'ama alladhina kafaru, wamedai wale makafiri, wamedai waliokufuru, Allah amewaita waliokufuru alla yub'athu, kwamba hawatofufuliwa, hakuna kufufuliwa, hakuna ufufuo. Allah amesema hao ni makafiri. Qul, sema ewe Muhammad, bala wa rabbi, na hapa kwa jina la Mola wangu, la tub'athunna, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabba'unna bima 'amiltum, kisha mtaambiwa, kisha mtalipwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Wadhalika 'ala Allahi yasir, jambo la kufufua, ndugu zangu katika imani, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lepesi. Kwa hiyo kufufuliwa kupo, ndugu zangu katika imani, na yeyote anayekanusha kufufuliwa, huyo ni kafiri, ndugu zangu katika imani. Na al-imanu bil-yawmi al-akhir, kuamini siku ya mwisho, ndugu zangu katika imani, kuna fungamana na baadhi ya mambo. Kwanza, al-imanu bil-hisab wal-jaza, kuamini kuhesabiwa na kulipwa, ndugu zangu katika imani, kwamba siku ya mwisho watu watahesabiwa, watu watalipwa.
kila mmoja atalipwa na kila mmoja atahesabiwa. Katika surati Al-Ghashiya katika aya 25 na 26 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Inna ilaina iyabahum, hao viumbe watarejea kwetu, watarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma inna alaina hisabahum, kisha Allah atawahesabu. Mahesabu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, katika kuamini siku ya mwisho, al-imanu bil jannati wan nar, kuamini pepo na moto. Kwamba wale wenye kufanya mema watalipwa pepo, wale wenye kufanya ubaya watalipwa moto ikiwa watakufa bila kutubia, ndugu zangu katika imani. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Bayyina lam yakuni katika aya ya 7 hadi aya ya 8 ya kwamba innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, kwa hakika wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya matendo yaliokuwa mazuri, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe wazuri, ndio viumbe bora. Baada ya hapo jazaohum 'inda rabbihim jannat, malipo yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pepo. Jannatu Adn, ni pepo ya Adn, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambao chini yake panapita mito. Khalidina fiha abada, wataishi ndani ya pepo hiyo wakipata starehe mbalimbali milele, ndugu zangu katika imani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hilo kundi. Amina ya rabbal alamin. Hii ni kutokana na wale waliofanya matendo yaliokuwa mazuri, ama wale waliofanya matendo yaliokuwa mabaya. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wattaqu an-nar allati u'iddat lilkafirin, katika surati Ali Imran katika aya 131. Wattaqu an-nar, uokopeni moto, moto ambao u'iddat lilkafirin, wameandaliwa makafiri, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atiepushe na moto wa Jahannam. Amina ya rabbal alamin. Vile vile akasema Allah katika surati Al-Ahzab katika aya 64 65 ya kwamba inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Inna Allah, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala la'ana al-kafirin, amewalani makafiri, wa'adda lahum sa'ira, na kawaandalia adhabu ya moto wa sa'ir, khalidina fiha abada, wataishi ndani ya adhabu ya moto milele, la yajiduna waliya wala nasira, ndani ya moto hao makafiri hawatopata wali yule wa kuwatetea wala yule wa kuwanusuru wa kuwaombea msamaha, ndugu zangu katika imani. Na katika kuamini siku ya mwisho, ndugu zangu katika imani, kuna fungamana na kuamini mitihani ya kaburini. Kwamba binadamu kiumbe anapozikwa ndani ya kaburi lake, kuna mitihani, ndugu zangu katika imani, kuna maswali ambayo unaulizwa ndani ya kaburi lako. Ni maswali ambayo mtu yoyote yule ambaye haswali, ambaye anaswali, mtu mwema, mtu muovu, ukimuuliza hayo maswali atayajibu bila wasiwasi. Ni maswali matatu tu, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya hadithi ndefu, hadithi ya sahaba mtukufu Bara ibn Azib radhiyallahu anhu warda. Unaulizwa mar rabbuka, nani mola wako? Mola wako ni nani? Uliza kila mtu, mola wako ni nani? Atasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wako ni nani? Wa ma nabiyuka, mtume wako ni nani? Atasema mtume wangu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dini yako ni ipi? Dini yangu ni Uislamu. Lakini yule ambaye hakuwa anafanya ibada, hakuwa anamjua mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na msikiti ni baina ya mashariki na magharibi,
akiulizwa ndani ya kaburi lake hawezi akajibu. Ndugu zangu katika imani, kinywa kitakuwa kizito, ulimi umejaa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuyajibu maswali hayo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kuamini ya kwamba adhabu ya kaburini ipo, watu watapata neema, wale waliokuwa wazuri ndani ya kaburi kwa muda, na vile vile wale waovu watapata adhabu ndani ya kaburi kwa muda, kisha nafsi itashanishwa na kiwiliwili. Kiwiliwili kitabaki pale kwenye kaburi, kitaoza, kitaliwa na wadudu, lakini moyo, roho itachukuliwa, itapelekwa sehemu. Kama ni mtu mwema, itapelekwa sehemu, inakuwa inapata starehe, inapata raha mpaka siku ya kiyama. Na kama ni muovu, nafsi yake itapelekwa katika sijini, itapelekwa jela, ianze kupata adhabu kabla siku ya kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapotaka kufufua viumbe, Allah atateremsha mvua, watu wataota kama uyoga, ndugu zangu katika imani. Halafu kila nafsi itaenda kwenye kiwiliwili chake, watu watakuwa ni wazima, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kuamini ya kwamba mitihani ya kaburini ipo, na vile vile adhabu za kaburini zipo, watu wanapata neema mbalimbali, watu watapata adhabu mbalimbali ndani ya makaburi yao, ndugu zangu katika imani. Vile vile tuamini ya kwamba miongoni mwa matunda yanayopatikana katika kuamini siku ya mwisho, ar-raghbatu fi amali ta'a, mtu kuwa na pupa, kuwa na moyo wa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, ndugu zangu katika imani. Moyo una tabia ya kubaki nyuma, moyo una tabia ya kujisahau, lakini inatakiwa mara kwa mara watu wao wanakumbushana, wanapeana sabuni ya moyo, sabuni ya roho, ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo yatakiwa watu kuwa na pupa kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, ndugu zangu katika imani, na vile vile kujutia makosa ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa usiku na mchana. Vile vile na mtu kuwa na moyo mgumu katika kufanya maasi, kwa sababu maasi yanapozidi moyo unakuwa ni mweusi, ndugu zangu katika imani. Hata unakaa karibu na msikiti, unasikia adhana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaendelea unacheza karata, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaendelea unacheza zuna, unacheza kisoro, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaendelea unacheza drafti. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhambi yameshakuwa ni mengi, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali kama hiyo. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matunda yanayopatikana katika kuamini siku ya mwisho, tasliyatul mu'min amma yafutuhu min ad-dunya bima yarujuhu min na'imil akhirah, ya kwamba mu'min, muislam, unapopitwa na mambo ya kidunia, hukuwa tajiri kama fulani, hukuwa na gari kama ya fulani, hukuwa na nyumba kama ya fulani, hukuwa na mke kama wa fulani, lakini ulikuwa unafanya yaliokuwa mazuri, fahamu ya kwamba siku ya kiyama utavipata zaidi na zaidi na zaidi. Kuna mahuru laaini huko wanawasubiri waumini, ndugu zangu katika imani. Mahuru laini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika surati Ar-Rahman ya kwamba hurum maqsuratun fil khiyam, ni wanawake ambao wapo katika mahema, wamedhibitiwa katika mahema yao. Lam yathmithuhunna insun qablahum wala jan, wanawake ambao hawajaguswa na binadamu wala majini, hawajaguswa hata kidogo, bado wanakusubiri wewe ambaye umejipinda hapa duniani kwa ajili ya kufanya yaliokuwa mazuri, kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio anapofikia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke anapomuudhi mume wake hapa duniani, huru laaini, mwanamke wa peponi anasema, wewe mwanamke, wewe acha kumuudhi mume wetu, baada ya muda mtaachana, atakuja kwetu. Allahu Akbar, wana shauku, wana mapenzi ya kukutana na wale wanaume ambao watakaofanya yaliokuwa mazuri, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hilo kundi, ndugu zangu katika imani, wale watakaobahatika kupata mahuru laaini siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na
al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Ni kwamba siku ya mwisho ipo na imeitwa siku ya mwisho, hakuna siku itakayokuja baada yake. Baada ya siku ya kiyama hakuna siku nyingine, ni watu kupata neema na kuendelea na neema mpaka mwisho. Yani neema zinaendelea, hazina ukomo. Na wale watakaoingia katika moto wa jahannam, makafiri, washirikina, wanafiki, wataishi humo milele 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 na wala hawatotoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufanye matendo yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na maasi. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ziwe ni nyepesi katika kufanya yaliyokuwa mazuri na ziwe nzito katika kufanya yaliyokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.